Kuna watu wana uwezo wanawaziaki watu kwa uwezo wao, lakini Bwana huaga anawanyoosha. Aliambiwa unga mzuri utauzwa. Akasema hata pangefunguka madirisha mbinguni ni jambo lingewezekana. Akamwambia tazama utaliona. Bwana asifiwe. Nimekuambiaje leo kuna kitu kitaenda kutokea, watu wataona. Yaani wataona, wataona kwa macho. Bwana asifiwe. Tazama litatokea, lakini utafanyaje? Itatokea lakini wewe huli. Shida sio kama itatokea, itatokea hutakula. Watu hao walionekana kama wadhaifu fulani vile. Watu wenye ukoma ambao hawana uwezo wowote. Lakini kuna wakati nguvu ya Bwana ikikuingia unaweza ukafanya kitu cha ajabu mno mpaka watu wakawashwa masikio. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinakutokea mpaka watu wanachanganyikiwa. Wale wakoma wakapata nguvu ya Bwana. Roho ya Mungu ikawajilia. Wakafanya maamuzi. Na wewe nenda kafanye maamuzi magumu. Jambo lile unaliona kama ni gumu, kalifanyie maamuzi. Kaliendee, litatokea. Haleluya. Kachukue hatua, kalifuate. Litatokea. Bwana asifiwe. Hata mlima ukiwa mkubwa kiasi gani, ukipiga hatua kufuata unakimbia. Angalia mfano kwa Wamasai. Simba akija, Masai anachukua hatua kumfuata. Simba anageuka anakimbia. Masai mmoja tu anamgeuza simba anakimbia kwa sababu ya ile roho ya ujasiri ndani. Usitishwe na jambo tu, ukakaa hapo sehemu moja hivi ukasema basi nimekata tamaa. Nenda, kama litatokea sawa, lisipotokea sawa, lakini nimeenda. Bwana asifiwe. Hivi unapata kitu hapo kinachofurahisha. Bwana asifiwe. Yaani wewe unatembea kawaida tu, lakini Bwana ule kawaida anaugeuza kule kwa shetani unakuwa kipigo. Yaani anapata cha moto ana. Yaani anakutana na moto usio wa kawaida. Bwana asifiwe. Yaani watu wanatembea kawaida. Sasa wale wakoma huenda hata labda walikuwa na mikoma kwenye miguu. Hatuelewi ule ukoma ulitajwa wapi. Wengine walikuwa wanatetemea, huyu alikuwa anaendaje? Lakini walisikia miendo. Unaelewa miendo? Nani ameonaga wanajeshi wakiwa wanapiga gwaride? Zile hatua zinavyokanyaga moja moja, yaani zinavyokanyaga kwa kishindo kimoja. Sasa wakasikia kishindo hicho kinavyokanyaga na mienendo ile ya nini ya farasi, wakaona sikia na miungurumo ya magari. Yaani watu wanatembea wanne tu, watu wa kawaida tu, alafu wameenda kufukuza wanajeshi, wameenda kufukuza washame wazima. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuru ya Bwana, ule uneema ya Bwana kitembea na wewe. Shetani anaona cha moto, kuna kitu kiliwatangulia mbele. Tunasikia washami wale walisikizishwa nini? Mienendo, yani miendo jinsi inapotembea. Wakasikia sikia wanapotembea. Yani vishindo vya wanajeshi, magrupu wanakanyaga kile kishindo hatua moja moja, yani zinazofanana. Wale wanayetembea uniform. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu wanasikia na mienendo ya farasi. Bado wanasikia mingurumo ya magari. Labda uwezo walisikia hata na mingurumo ya vifaru na mabomu. Kwa maana nakwambia nuru ya Bwana inatembea na sisi. Shetani anapata shida. Simama, anza kutembea. Kuna jambo liko mbele yako, anza kuliendea. Ninaliendea, alafu litatokea. Tunaita ile nuru ya Bwana inatembea na wewe. Hivi unaona kama muujiza wa Bwana unavyotokea, ni watu wanne wanasikizishwa, yani watu wanasikia kama mataifa. Yaani watu wachache tu, mataifa, watu wanne. Tena wenye ukoma, sio watu walio sawa, enda kama walikuwa wanatetemea. Aliviinua vile vilivyozaraulika. Sasa Bwana akasema natumia hao hao. Yaani hao hao ndio nawatumia. Hao hao wa chini ndio nawatumia. Nitawatumia kwa uwezo mkubwa. Hao hao. Mtumishi wa Bwana alishawaambia. Aliwaambia kesho majira kama haya, unga mzuri utauzwa. Basi watu wakatoka, wakaziteka nyara hema za washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shahiri kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale mfalme akatoa amri akamwambia yule sasa, yule akida, kasimame uwaongoze hao watu namna ya kupata. Haleluya. Ule mgawanyiko uwafikie. Alipoenda kusimama tu ndio neno la Bwana linaanza kutimia pale. Wale watu wakatoka wakamkanyaga mpaka akafa. Bwana asifiwe. Likalitimia lile neno, unga utatokea lakini hutakula. Maadui alichosema, kile ulichoombea kitatokea, kitatokea. Haleluya. Haleluya. Na aliona kwa macho. Aliona lakini hakufanyaje, hakuna. Mimi nakwambia hivi, jambo lipo mbele yako unalolitaka na unaloniombea, litatokea na wataona. Nakwambia simama kwa Bwana, litatokea na wataona. Nitaenda kutokea jambo jipya. Haleluya. Kama kuna mahali ulikata tamaa sana, linaenda kuinuka tena. Amen. Linaenda kuinuka tena, sema amen. Tena neno la Bwana linasema, tena likatokea chipukizi katika shina la Yese. Haleluya. Mahali palikuwa pamekatwa, likatokea chipukizi. Yaani
kikainuka kitu kingine kipi. Amen. Liko jambo litatokea, liko jambo litatokea. Nakwambia hivi, liko jambo litatokea. Liko jambo utaliona kwa macho yako. Liko jambo, liko jambo, liko jambo. Let me prophesy. Kuna jambo litakutokea, nakwambia hivi. Kuna jambo litakutokea, kuna jambo litakutokea. Alafu utacheka litakuwa furaha. Alafu utacheka litakuwa furaha. Au utafunga bure utacheka.